Lakini pia nimekutana na mwimbaji wa nyimbo za injili, huyu si mwingine ni Paul Clement. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, pole na msiba. Ah, asante, tunashukuru, namshukuru Mungu. Wewe taarifa za msiba zilikukuta katika mazingira gani, ama msiba ulikukuta katika mazingira gani? Ah, kwanza nilipata taarifa nikiwa nyumbani, nakumbuka jana. Kwa nyumbani na kweli nilipokea kwa masikitiko makubwa na huzuni nyingi na kwa uchungu yani. Inajua ile mpaka unapokea taarifa mpaka unashindwa kulala vizuri, ndio kilichotokea jana. Lakini pamoja na yote tafanyaje sasa? Hamna namna. Mungu akishafanya ya kwake huwezi kumzuia wala huwezi kufanya chochote. Akisha analoamua yeye huwa hamna mtu ambaye anaweza kubadilisha, na hakuna anaweza kupangua mpango wa Mungu, kupangua mawazo yake. Lakini pamoja na yote hayo, siku zote aliwazalo Mungu ni jema zaidi. Siku zote Mungu anakuaga na mpango mzuri zaidi mbeleni. Kwa hiyo tunachoamini kwamba pamoja na hili ambalo limetokea, lakini Mungu anao mpango mzuri zaidi juu ya nchi yetu ya Tanzania. Yeah. Baada ya kupokea taarifa, ni kitu gani cha kwanza ambacho ulikifikiria? Nilifikiria vitu vingi sana, lakini kimoja hapo mimi nilimfikiria rais mwenyewe, rais wetu ambaye ametutoka. Naona nikawaza namna ambavyo Mungu amemtumia kwenye nchi hii kwa viwango vikubwa sana. Nikawaza ni rais gani ambaye angeweza kuwa kama rais huyu rais wetu ambaye ameondoka, na kwa yale ambayo ameyafanya na kwa yale ambayo amemsikiliza Mungu ili ayafanye. Tunajua tumepitia kipindi kigumu sana hapo katikati, hasa kipindi cha corona kile, lakini amesimama kama mtumishi wa Mungu kuhamasisha watu wote, sio Wakristo, sio Waislamu, sio dini yoyote, watu wote tuombe juu ya nchi yetu, tuombe juu ya ugonjwa ambao ulitukumba hapo nyuma. Na kweli tuliomba wote na tukaishi vizuri tu, na bado hakutuweka ndani tukae ndani, kwa sababu aliangalia na akaona kwamba hao nikiwaweka ndani itakuwaje na wataishije. Lakini akafanya kitu kwa namna ya ajabu sana, ambacho sio tu Tanzania, mpaka nchi zingine zikiangalia wana discuss hicho kitu na kusema hivi, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Na nchi nyingi zimemjadili rais wetu kama ni kiongozi bora na kiongozi shupavu ambaye hajakubali kuyumbishwa na mtu yeyote, na nchi yoyote, na mtu yeyote. Kwa hiyo hilo ndio ambalo niliwaza, nikafikiria, nikasema je, tutampata wapi tena mtu mwingine kama huyu? Hiyo ndio wazo ambalo lilikuja kichwani mwangu. Yeah. Turudi kwenye huduma pande wa nyimbo zako. Wewe ni kati ya waimbaji wa kiume ambao wameoa. Lakini pia kuna inavyosemekana kwamba kuna waimbaji wa kiume wengine huwa wanakuwa nyuma nyuma katika swala zima la kuoa. Ilikuwaje wewe mpaka ukaoa? Inatokea tu, mimi nilipanga toka kitambo, nilipanga nikifikisha umri wa miaka fulani nitaoa. Nakumbuka nilikuwa niko form 2 ndio nilipanga hiyo. Form 2. Yes. Nilisema nikifikisha umri fulani nitaoa. Kwa hiyo nimefanya kitu ambacho kilikuwa kwenye plani yangu. Sikulazimishwa na mtu. Yaani amna kitu kingine ambacho kinifanya nioe, isipokuwa ni plani ile ambayo nilipanga mwenyewe. Kama nikifika umri huu nitaoa. Na nilipanga hivyo nikiwa na makusudi kwamba nikishaoa itakuwa hivi, ikifika muda fulani nitafanya hivi. Na siku zote huwa mimi huwa nafanya kila kinachokifanya nakifanya kwa mpango. Kitu ninachokiona nakifanya kwa mpango, nilikuwa nishaupanga tayari, una utimiza tu. Yeah. Baadhi ya watu wanafahamu kwamba wimbo ambao umemtoa Paul Clement ni ule amenifanyia amani. Kuna ukule wote kuhusiana hilo? Hapana. Huo ni wimbo tu ambao umefahamika na watu wengi. Lakini kilichonitoa mimi sio hata wimbo. Hamna wimbo wote ambao umenitoa. Aliyenitoa mimi ni Mungu. Yaani Mungu kama sio Mungu, hamna mtu angenijua. Na kilichonifanya niwepo hapa nilipo leo ni kusudi la Mungu mwenyewe.
bila kusudi la Mungu hakuna ambaye angenijua. Watu wananijua jina langu Paul Clement. Lakini kilichofanya wanijue ni kusudi la Mungu ambalo nimekubali kulifanya na kulitii na kulitimiza. Bas, isingekuwa kusudi la Mungu isingewezekana, kwa sababu hata kuzaliwa kwangu sikuzaliwa kwa ajili ya jina langu, sikuzaliwa kwa sababu wazazi wangu walitaka, lakini nilizaliwa. Yaani kusudi ndio lilisababisha mimi nizaliwe, si kitu kingine. Kwa hiyo nimefahamika ya kusudi la Mungu. Bas. Unafanya kazi ya Mungu, na kama tunavyojua kitu chochote ambacho nakifanya kinampa Mungu tukufu, kikosi changamoto ndani yake. Labda ni changamoto zipi ambazo huwa unakutana nazo ama imekuwa ni sugu sasa kwako? Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi, nikielezea hapa ni nyingi sana. Lakini uzuri, unajua uzuri wa changamoto. Changamoto hazipo ili zikufanye uanguke au usimame au ushindwe kwenda mbele. Changamoto zipo ili kukusababisha wewe uende mbele zaidi. Kwa hiyo changamoto zinapotokea, furahia, kwa sababu changamoto ndo zinasababisha uende mbele zaidi. Kwa sababu leo hii nikijikwaa nikaanguka chini, siwezi nikakaa hapa chini nikasema basi siwezi kuendelea tena na safari, lazima nisimame nifanyaje. Inatakiwa nijue kwamba changamoto zipo. Majiwe, okay, njiani kuna vitu vingi. Kwamba kuna mawe, kuna miba, lazima nijue. Lakini kuna kitu nakiona mbali. Kila kinachokiona mbali kinanisababisha nisisikie maumivu ya mawe, maumivu ya miba, maumivu ya moto, maumivu ya chochote ambacho kinatokea kwenye barabara. Uone tukiwa na hiyo yatusababishia tufike mbali zaidi, kwa sababu kile ni kikubwa, kile ambacho kiko mbele yetu ni kikubwa kuliko changamoto. Ehe. Mtu ambaye yuko safarini siku zote, hata kikitokea kitu gani, kitatokea barabarani ndio, lakini hawezi kugarisha safari yake arudi nyumbani. Sinajua ushawe kusafiri. Kitokea kitu chochote barabarani, mtasimama, mtarekebisha, safari itaendelea. Unasemaga kuna msemo unasema msafiri hayumbishwi na vitu ambavyo vinatokea barabarani. Nia yake kubwa pale ni kufika anakotaka kufika. Bas. Ukiona msafiri hataki kufika anataka kufika kwa sababu ya changamoto ambazo ziko barabarani, huyo sio msafiri. Huyo ameamua tu kutembea tembea. Kama sikosei, kuna event ambayo ipo karibu yetu, umeiandaa, labda unaweza kuielezea kwa ufupi? Okay, inaitwa Imago Day. Imago Day maana yake ni the image of God. Na hii Imago Day ni live recording. Nafanya live recording na naifanyia Morogoro Highland. Na naifanya 26 mwezi huu, yani wiki ijayo Ijumaa ndo naifanya. So hiyo naifanya pale, kwa hiyo nimewakaribisha watu wote kutoka Dodoma, Iringa, Dar es Salaam, Mbeya, wapi, Mwanza, wote wakaribie. Na itakuwa bure, haina kiingilio, na itafanyika usiku, itaanza saa 3 na kuendelea. Kwa hiyo nawakaribisha wote ambao wanataka kufika, na nyinyi pia, na wewe pia. Lakini pia utahudumiwa, utabarikiwa, utaenjoy, utafurahi. Yeah. Nikurudishe nyuma kidogo, nataka nifahamu labda ulipo kipindi unasoma, ni kitu gani ambacho ulishawahi kifanya, aidha kiwe kizuri ama kibaya, ambacho utakuja kukisahau? Wakati ninasoma shule ya msingi ama sekondari? Kitu ambacho nikifanya ambacho sitakuja kusahau. Nakumbuka nikiwa sekondari, kuna mtu bwana niligombana, alichukua shati yangu. Yani mimi, kuna mtu alinipa shati. Alivyonipa shati, hasa kuna kijana mwenzangu, yani sio kijana, ni mwenzangu, tuko naye darasa moja. Akaja akanyang'anya ile shati, akasema ile shati ni ya kwangu. Nikamsidia mara kwa, nikamwambia hii shati nimepewa na mtu fulani, sio la kwako, ubabe. Akanisukuma kwenye madabodeka yale. Nikadondokea kule. Lakini bado nikazidi kumsii kwa moyo wa utulivu na wa upole. Usifanye hivyo, kwa sababu ile ni haki yangu, naomba shati langu ambalo nimepewa. Ataki.
ananisukuma hivyo, ananisukuma kwenye madabudeka. Mara tatu, mara nne. Ah, nikashinda kuvumilia. Nikamshika. Nakumbuka nilimpiga. Nilipompiga, nilimpiga puani ngumi. Yaani kwa nguvu sana. Akaanza kutoka damu, akaanza kutoka damu. Yaani naona akawa anakaa chini analia huko anatoka damu. Yaani ile kitu nikajisikia vibaya. Sasa siwezi na mimi siwezi kufuata kumbembeleza, nikachukua shati langu. Nikaondoka zangu. Toka hapo nikasema sitakuja kupigana tena. Mpaka leo. Sija kupigana tena mpaka leo. Lakini pia tumeona upande wa Kurabu, Kurabu kama kwako hazipo nyingi sana. Nitokana na nini? Amna, mimi nadhani mimi nashia nafanya Kurabu na watu wengi zaidi. Ukiacha tu hizi nyimbo ambazo zinatoa za kawaida, hizi official videos hizi sijui nini, lakini pia kwenye live zangu, live recording ambazo nimefanya collab na watu, lakini pia hata hii ambayo naifanya sasa hivi, kama umefuatilia matangazo umeona nafanya na waimbaji wengi zaidi kina John Lisu, Gomak Mwakalinga, Joel Luaga, watu wengi nafanya nao collab kwenye hii live recording naifanya, lakini pia kwenye hizi ambazo zimepita pia nimefanya na watu kadhaa ambao wengine wanafahamika, wengine hawafahamiki sana, lakini pia mimi napenda kufanya collab na watu ambao ndo wanaanza, ili pia nao wapate kila ambacho amekibeba kionekane, na watu wakijue na wahudumie watu, kwa sababu watu wana vipawa ni wengi sana, lakini hawapati nafasi ya kuhudumu. Kwa hiyo nikiwapata watu wa namna hiyo, huwa lazima niwape nafasi ya kuhudumu ili walichonacho pia kiwahudumie watu. Leo hii nataka kusikia kutoka kwako mtumishi wa Mungu, huduma wewe ni kama baji, ni kama biashara au ni kama huduma? Maana majibu yanakuwa ni mengi tofauti. Nataka kufahamu kutoka kwako kwa Clement. Mimi huduma kwangu, huduma ni kama huduma. Huduma ni kama huduma kwa sababu siwezi kuweka kwenye biashara. By the way, kila mtu ni vile ambavyo anaitazama huduma. Anaitazamaje? Mwingine akitazama huduma anaiona pesa. Unaona? Anaiona pesa. Lakini mwingine akitazama huduma anaiona huduma. Anaona watu wanaohudumia. Kitu cha kwanza, huduma inaweza kuwa, uimbaji unaweza kuwa huduma ama ukawa biashara pia. Ni vile ambavyo unaiweka. Unaiwekaje? Kwa mfano, mimi ili nifanye hii uimbaji kama huduma, sawa? Lazima kwanza, cha kwanza kinachotakiwa kiwe cha kwanza au nia ya kwanza ni kuhudumia watu. Ehe. Kama nia yako ya kwanza ni kuhudumia watu, hicho uimbaji wako ni huduma. Kama nia yako ya kwanza ni kupata hela, hiyo sio huduma. Ishu kinachotofautisha uimbaji uwe huduma ama biashara ni nia. Ehe. Nia yako ya kwanza ni ipi unavyoenda kuhudumia watu? Unaenda kuhudumia ili upate hela ama unaenda kuhudumia tu kama Mungu anavyotaka kuhudumia? Kwa nia yako ya kwanza ikiwa hela, hiyo sio huduma. Nia yako ikiwa kuhudumia watu, hiyo ni huduma. Yeah. Okay, nashukuru sana. Labda tumalize na swali kabisa la mwisho kabisa la ziada. Hivi 99 ngapi? 99? Spinning gap. Eti 99 ngapi? Kaka mwalimu hesabu, mimi mwalimu hesabu. Lakini mwalimu ambaye alikuwa ananipiga kila siku. Hebu nikuje 99 ngapi tena? 54. Tashukuru sana kwa muda wako. Asante.